I see a girl, a little girl this size, ninamwona msichana, msichana mdogo kiwango that hiki. Was totally crippled, that gets up and walks. Ambaye alikuwa kiwete kabisa kabisa, anainuka na kutembea. I think it's the left leg and the left hand that were crippled. Nafikiria ni mkono wa kushoto na mguu wa kushoto ambaye ilikuwa kiwete. And the Lord has already taken one of his servants there and touched her hand and said, walk with me. Na tayari, and she walked. Na tayari Bwana amemchukua mmoja wa manabii wake na kumpeleka pale na kuambia huyo msichana ya kwamba tembea pamoja nami. I see a girl already. Ninamuona msichana tayari. At this age, I don't know whether it's 7 or so, that was totally crippled on the soil, on the dust of the earth. Wa umri hii, nafikiria ni miaka 7 hivi, ambaye alikuwa na kiwete kabisa kwenye mavumbi, kwenye udongo. But I see that one of the prophets arrived there and said, please, walk with me. To took the hand. I took my right hand and I touched. And I said, walk with me. And then she got up and walked. But you can see the way, the left. Lakini, the left leg and the left hand. Lakini tayari, the left leg. Nimeona, because I took my right hand. Nimeona tayari mmoja wa manabii wa Bwana amefika pale. Halafu nikampatia mkono wangu wa kulia. Nikamwambia kwamba tembea pamoja nami. Tembea pamoja nami. And then she got up. Halafu akasimama. And I see her walking with me. Na ninamuona akitembea nami. Even now I talked about this girl. It's a girl that is going to walk. That is totally crippled. And the left leg and I think in hand are totally crippled. And then I take my hand and say, come on now, let's walk my daughter. And then she gets up and starts walking. Hata sasa hivi nimezungumza kuhusiana na msichana kiwete ambaye mkono wake wa kushoto na mguu wake wa kushoto nikiwete kabisa kabisa. Halafu nikachukua mkono wangu wa kulia nikamwambia, nikamvuta, nikamwambia kwamba wacha tutembee. Halafu akaanza kutembea. It's a very dreadful time in the history of the church. Ni wakati wa kutisha kabisa katika historia ya kanisa. Hallelujah. Hallelujah.